Majina ni Julius Kimani Maina. Mkaaji wa Eldoret, Wasingishu County, Eldoret Town. Handahandi nikutana nayo 2021. Although bado nilikuwa tu mkulima. Lakini wakati huo nilikuwa nalima mahindi. Nilikuwa nalima mahindi peke yake, lakini jusikuwa nimepata shamba ambayo iko mahali penye iko maji. Pengineza panda vitu zingine ambazo huwa zinahitaji maji. Mkulima ambao nilikuwa nalima wakati yenye nikipanda mahindi, nilikuwa nalima vegetables ambazo ni sukuma, cabbage na nilikuwa na mboga pia dania. Lakini kuanzia 2020 ndio nilipata shamba. Bila tulishika hii shamba tulishika tukua watu wengi. Tuligawana kwa kila mtu sehemu yake yake. Na tukaanza hiyo kulima ya vegetable. Ndio 2021 ndio tukapatana hand in hand. Wanani msaidia na upande mafunzo mengi. Ndio ametufunza kuhusu kilimo, ametufunza kuhusu ufugaji. Upande ya ukulima wametufunza maneno ya hydroponic. Iko baadhi ya members walimu walikuwa wametoka huko Egerton University. Kwa kuja hapa Wasingishu na kwa kikundi yetu sisi kama Gathima walipropose sisi ndio watakuja. Watufunze ndio tufunze wengine. Mimi ni kwa chairman wa hiyo kikundi. Sasa nijitolea nikawapea mpaka nafasi mahali ambapo tutakuja na watufunzie. Upande ya manyua handihani huo imetufunza kutengeneza mbolea ya, na unajua mbolea ya wanyama ndio mzuri sana kwa mimea. Juu hiyo ina chemicals na ukitumia mbolea ambao yenye unatoa kwa mifugo ni mzuri kuliko hii ya kununua kwa duka. Juu hiyo inakaa kwa mchanga kwa muda na pia haina madhara mbaya kwa mwili yako. Hand in hand wametufunza kuhusu kuchanganya vyakula. Unanunua wheat bland, unanunua maize bland, unanunua soya beans. Unachanganya na hiyo chakula inakuwa na nutrients zote ambazo hiyo kuku ikikula utabenefit kwa kukupea mayai, ama kama ni ng'ombe hiyo chakula ambayo unaipea itakuwa na nutrients ya kufanya nini, ya kutoa maziwa. Handi nani itufunza hiyo BFS ni black soldier fly. Ukifuga hiyo mnyama huwa anazaana zaidi, tuseme kwa female moja anazalea mayai zaidi ya 500. Kwa hivyo ukiwa na wengi wanazaana watoto wengi sana. Na hiyo watoto wakikuwa wakubwa wa mature kuwa adult ni chakula ya nini? Ni chakula ya kuku. Huko ni kuikonomize. Ile hasara ambayo unaweza pata kwa ufugaji wako na pia iko na protein ambayo hizo kuku zikikula hata unaweza pata kuku ya kilo 4 5. Handani walisaidia sana kutupea mwelekezo na wakatuonesha kuchanganya hiyo chakula na kutuonesha madawa ambayo tunaweza fanya nini, tunaweza pea kuku na zinawili mzuri. Na kenye kilifanya nifurahie kwangu upande yangu ni utengenezaji wa chakula. Unachanganya chakula na hiyo chakula kuku zikula hazitegi. Unanunua chakula na unapea kuku zinashiba lakini hazitegi. Na hiyo mayai ndio faida. Mafunzo ambayo unaweza kufurahia kupitia kwa hand in hand yenye inanizafurahisha zaidi ni kunielimisha kuhusu ufugaji. Juu kama hii December nimepata a lot of money kupitia kwa mafunzo yao ambao walinifunza. Mimi niweza kupambana na hiyo mafunzo ambao walinifunza na kuku zangu mimi nikaweza kunawili. Kwa upande ya kujua madawa nitapea hizi, chakula nitapea hizi. Na kuku zangu zikafanya mzuri na Desemba nikauza pesa mingi sana hizo kuku. Hapo ndio handani nilifurahia sana na nikaona na nikajua na nikashuhudia mafunzo yao ni mzuri na inasaidia zaidi.